Sitambui wewe maunenge, mamiwa maembe na marenge. Ngesh tek nimde mama farm. Chain chain ifike adikotom. Magalbes wangu ni ma.com. Cash crop za nyandarua ni mawaru. Riengenje ganyatifi ni Subaru. Nimi achona karau ni katekona kaparo. Mataro master wangu ni kamaru. Nibidi hashtag kujituma. Harry King D boy. Venye tu mistari ilikuja automatically. Sawa tena mambo na crime. Lakini we yani simba. Hebu tuambie wewe nini imechange? Nini imechange kwa life yako in the last 1 month? Mhm. Kutoka sawa venye tuli hit. Wacha niseme hivyo. Mambo mob like unapata hadi mabeste wameongezeka. Ma subscriber yani kitu huko una expect. Squeeze at least kuna msemo ya kupigia asubuhi kujulia hali. Eh, si ndio lazima. morning too. How was your night? Kuna mse ana text daily. But na feel poa juu. Najua sana supporters lazima tuna appreciate. Na saizi unajua ni kale ka moment, kuna kale ka peak yenye umefika. Na kuna dem pale nje anakuangalia anasema we aki mimi naweza taka tu kwa Ngesh. Saizi penye Ngesh amefika kwa life ya sha rich. Nimepata na hadi na text, wanani text. Wananiambia hata mimi niko na ngoma nimeandika ni venye. Saa zingine ni do ni challenge. Sasa wananiambia congrats nini hapo. But mimi nawaambia tu as give up. Lazima nini ung'ang'ane. Kipata tu kahasu kidogo, unaweka pesa kidogo kando za, unajua kaa, tuseme kulipa kaa studio hivyo. Lazima unasave kiasi.